ufionzaji wa mabilioni ya pesa katika ujenzi wa jumba la kibiashara la lake basin mjini kisumu umewatia motoni maafisa wakuu kadhaa huku pilkapilka -pilka za kuwasaka zikishika kasi wa kwanza kunaswa na nyavu za kamatakamata -kamata ya ijumaa ni mbunge wa bobasi innocent obiri momanyi ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya quantec pamoja na jeang jing mkurugenzi wa edeman property wametiwa mbaroni hapa jijini nairobi kuhusiana na sakata ya ujenzi wa jumba hilo lililogharimu shilingi bilioni 4.1 spika wa bunge la kaunti ya kisumu onyango olo anasakwa na makachero huku pekua, pekua katika nyumba yake mjini kisumu ikiambulia patupu kulingana na uchunguzi wa tume ya kupambana na ufisadi nchini eacc aliyekuwa mwenyekiti wa mamlaka ya lake basin david oyosi na mkurugenzi peter abok waliipa kampuni ya edeman zabuni ya shilingi bilioni 25 kujenga jumba la kibiashara mjini kisumu bila kufuata taratibu zifaazo mwaka 213 mwaka mmoja baadaye gharama ya zabuni hiyo ikaongezeka kwa shilingi bilioni 12 bila idhini ya wizara ya hazina ya kitaifa onyango olo kulingana na ripoti ya uchunguzi iliyowasilishwa kwa kiongozi wa mashtaka nurudin haji aliidhinisha kuchukuliwa kwa mkopo wa shilingi bilioni 25 kwa kutumia hati miliki za vipande vya ardhi vilivyomilikiwa na mamlaka ya lake besin kufadhili ujenzi wa jumba hilo la kibiashara kwa jumla gharama ya ujenzi huo ikizidi shilingi bilioni41 olo akidaiwa kutia kibindoni hongo ya shilingi milioni 17 nyumba na maduka wengine wanaosakwa ili wafunguliwe mashtaka ya ulagai ni pamoja na antony kisaka onyango chere godfrey mwangi albert omondi teresia ochaka amelia jacklin otto nelson onyango henry odindo emmanuel milikau na moses wekesa pia wanakandarasi wa edeman property na simbion kenya wanasakwa pamoja na wakurugenzi wao francis gashuri runinga ya citizen